sababu ya nini? Ya barabara. Kwa sababu reli inabeba mizigo kwa wingi. Kama ni abiria sasa wenzetu atakapoenda kwenye presentation, abiria ni wengi wanapata treni. Pata ni salama, alafu miundombinu yao ni ya uhakika. Matumizi kama zile mtumiaji kupata pesa Magufuli zile za kutumia kutoka kwenye nguzo. Okay guys, karibu katika maendeleo leo nipo katika workshop ya Tazara hapa kwa kuonyesha kwa namna gani ambavyo zinakuwa zinafanya kazi, training zinafanya marekebisho. Kwa hiyo kama hivi unavyoona, hiyo ndio workshop yetu ambavyo mabewa yote kabla ya kupita lazima akaguliwa hapo marobotic yote. Kwa hiyo ili uweze kufuatilia hii channel, ndio utakuja kupata vitu updates ambavyo vinaendelea katika maisha. Inafanya nzima inafanya. Software ni kwenye smoke, software ni friendly, inapita vizuri na air gap. Software kwenye air haipiti. Inabidi ujue hizo columns na section za aina gani, sawa? High section au edge section, sawa? Lakini pia ukiangalia hizo columns zina kama partition, sawa? Kwa nini tunaweka hizo partition, sawa? Haya, tukiangalia hizo tusikiwe ni nini hizo, tupige picha, sawa? Hizo ni bracing, sawa? Na types nyingi za bracing, kwa lazima tujue hizo ni bracing kwamba zinaongeza nini, strength ya frame, sawa? Ile pale inatembea Beni ndio hiyo nabeba, sawa? Kazi yake ni nini? Uliona darasani, sio? Uliona darasani kazi yake. Tukiangalia soma siku ile kwamba ni natural light unafanya nini, sio? Ukiangalia kule juu unaona kuna taarifa ambazo ni transparent, zile pale umeziona leo, sio? Tukienda kwenye roof kule kuna zile pallets. Naziona pallets beam ambayo inabeba nini? Moving load, sawa? Kwa hiyo design consideration ya hiyo beam inakuwa tofauti na nini? Na beam zingine za kawaida. Sawa? Na mimi na nyinyi mnaweza mkafanyaje? Naangalia kwa sawa? Yes. Kwa baada ya kusema hayo, mimi upande wangu nakuwa nimemaliza. Kama kuna maswali naweza mkauliza au mkayafuza tukaulizana darasani, sawa?
kama hivyo. Kwa hiyo ndio anakuwa ni mapida hayo kwa ajili ya kuonyesha ndani yetu. Tunapenda hizi ndio vifaa ambavyo tunakuwa kwenye hii system kwa ajili ya kureplace vitu ambavyo labda vinaharibika kwenye net. Kwa hiyo inakuwa kama hivi hapa. Hii ndio chini hapa kwa hiyo zimetengenezwa zote Ukraine kwa ajili ya kuonyesha kitu gani kinafanya. Kwa hiyo tukifanya kama hivi hapa, hizi ndio zetu ambazo zinakuja kurekebishwa huko. Hii ndio grid kwa ajili ya kusambaza vitu. Hii ndio mashine inayotumika katika kubeba vitu licha ya kutokana na zile greda kwa ajili ya kusambaza. Kwa hiyo unaweza kutumia hii hapa.